hauwezi kutimiza lile kusudi. Kila mmoja hapa ndani ana kusudi ambalo ndani yake amelibeba katika mwaka huu, lakini katika haya makusudi lionao ndani yako, bila kuwa na nguvu mpya hayataweza kutimia. Ili aweze kutimia haya makusudi, ni lazima uwe na nguvu mpya ndani yako. Na hapa ndiko napenda sana, anazungumza kitabu cha Zekaria ile sura yake 4 mstari wa 6. Zekaria 4:6 pale kuna kitu cha ajabu sana pale. Anazungumza nabii Zekaria, anaongea na Zerubabeli pale. Ngoja nisome kwa haraka sana. Zekaria 4:6 inasema hivi, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. 2026 malengo tulionayo, makusudi tulionayo hayataweza kutimia kwa sababu ya nguvu zetu, hayataweza kutimia kwa sababu ya akili zetu, ila ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye yeye anatupa nguvu mpya ndani yetu. Nataka nikwambia kwamba kusudi ambalo umelibeba ndani yako halitaweza kutimia 2026, maana kwenye majira ya mapya, kwenye msimu mpya, ili yale makusudi ambayo umeyabeba yaweze kutimia, ni lazima ndani yako uwe na nguvu mpya. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake kwamba yale ambayo mmeyabeba, yale makusudi mlioyabeba, ili wale viwete waweze kutembea, ili vipofu waweze kuona, ili viwete watembee tena, ili maiti zifufuke tena, hamtaweza kwa akili zenu, mnahitaji nguvu za Bwana. Mimi nataka nikwambie mpendo uliyeko hapa na unatufuatilia kwa mbali ya kwamba 2026 yale malengo ulionayo, ile kusudi ulilobeba halitaweza kutimia asipokuwa na nguvu za Bwana. Maana maadui zako ni wengi wanaoshindana kinyume nawe ili kuweza kukuzuia, ili usione kile neema ya Bwana, ili usifikile kusudi la Bwana. Nataka nikwambia kwamba si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho, asema Bwana. Nataka nikwambia pamoja na Bwana 2026 yale makusudi ya Bwana ndani yetu lazima yatatimia. Asema lazima yatatimia yale makusudi ya Bwana yaliyobebwa ndani yetu 2026 lazima yatimie. Msaada wa Bwana katika jina la Yesu. Watu wa Riga Mission, nataka niwaambie kwamba yale malengo tulionayo ya kulijenga kanisa kubwa, kanisa la kimataifa, msaada wa Bwana inawezekana. Pamoja na Bwana inawezekana. Wakati wengine wanauliza ya kwamba wamewezaje, utawaambia jambo moja ya kwamba si kwa nguvu zetu, ni kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho, asema Bwana. Nataka nikwambie 2026 mambo makubwa yanakwenda kutokea pamoja na Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Si kwa akili zetu, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho, asema Bwana. Nataka nikwambie makusudi ambayo tumeyabeba kwa akili zetu hatuwezi. Ndio maana kuna wakati mwingine watu tukiwaeleza yale ambayo tumeyabeba ndani yetu wanaweza wasituelewe, kwa sababu wao hawapo kwenye mstari wetu, hawapo kwenye laini yetu ambao sisi tupo. Sisi hatufanyi mambo kwa akili zetu wala kwa uwezo wetu, ila ni kwa uwezo wa Roho, asema Bwana. Nataka nikwambie 2026 yako mambo mengi yatakwenda kutokea kama tutaamua hapa kukusanya nguvu. Maana majira mapya yanahitaji nguvu mpya. Pasipokuwa na nguvu mpya, majira mapya huwezi kutembea. Uwezi. Majira mapya yanahitaji nguvu mpya. Wakati nikiwa nasoma advanced Temeke High School, wanapenda kusema mfano. Kuna kijana mmoja ambaye ikiwa niko form 5 nilikuwa kiongozi wa shule. Mwalimu wa taaluma aliniita ofisini. Akaniambia, "Ese, kuna kijana amelipoti hapa." Akaniambia, "Huyu jamaa ni very potential." Nikamuuliza mwalimu, ni kwa nini mwanafunzi mwenzangu ambaye amehamia shuleni kwetu alafu ananiambia ni very potential? Akaniambia, "Huyu jamaa ambaye anasoma na nyinyi sasa hivi ambaye analipoti hapa, hii form 5 yake ambayo anasoma ni ya 4. Hapo unavyomuona, hii ni form 5 yake ya 4 ambayo anasoma na nyinyi. Ana form 5 3 ambazo amesoma na kumaliza form 6. Kwa hiyo ambayo anasoma na nyinyi ni ya 4. Kwa hapo unapomuona ana masomo amesoma kama ya kwenu kwa miaka 3 ni mwaka wa 4. Kwa ndio maana naambia ni very potential. Nakumbuka Yasin
Aliasa, anakumbuka jina lake. The man was very bright. Alikuwa na akili nyingi sana. Alikuwa na uwezo wa organic 1, organic 2 ile advance. Anafundisha bila kuhitaji kitabu chochote. Anasema tu unahitaji nikufundishe nini? Anasema kaa chini. Ukienda Mchikichini wa kina Ishuboi wote walikuwa wanamjua jamaa. Yaani likifika linapita tu hivi linaangalia pale nampiga na benzini under temperature. Yaani linaongea tu hivi vitu vinatokea. Ile jamaa lilikuwa lina akili nyingi sana. Lakini nakumbuka alikuwa mtaki Yesu yule jamaa. Alikuwa mhitaji Yesu. Alikuwa anahisi akili zake anatoboa tena. Siku nilikuwa nimeenda kutembelea matawi yangu ya Kasifata nikiwa form 6. Yasini nakuja kupokea taarifa ya kwamba ameugua kichaa. Na hiyo imekuwa miaka yake yote. Akikaribia tu mtihani wa taifa anaugua kichaa. Ndio sababu ambayo imefanya form 5 yetu iwe ya 4. Kwa form 5 zote 3 alizosoma na form 6 zote akifika mtihani wa taifa anaugua kichaa. Kwa na sisi tena akaugua kichaa. Kwa Yasini akafungwa kamba akarudishwa kwa Singida. Sisi hatukufanya mtihani. Si kwa sababu jamaa alikuwa na akili alikuwa nazo. Ila akutambua kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa vita. Na wenye nguvu ndio wanaoshinda. Si kama kuna mtu anaelewa hapa ndani. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa vita. Yale ambayo umekusudia kuyafanya 2026 si kila mtu anaweza kufurahia. Yaani yale ambayo unatamani kuyaona si kila mtu anaweza kutamani kuyaona. Kuna wengine wamekaa vikao ambao wanatamani asitimie, lakini kwa msaada wa Bwana nikwambia kwamba Mungu aliye upande wetu ana nguvu kuliko Mungu wao. Asema Mungu aliye upande wetu ana nguvu kuliko Mungu wao. Na yale ambayo tumeyakusudia 2026 anasema yatatokea katika jina la Yesu aliye hai. Yale ambayo umeyapanga 2026, hiyo ni kwa habari ya masomo yako, hiyo ni kwa habari ya biashara yako, hiyo ni kwa habari ya huduma kubwa ulionayo. Anataka nikwambie 2026 yatatimia. Wanataka wataki wasage na meno, ila maana Bwana yuko upande wetu yatatimia katika jina la Yesu aliye hai. Kama unaamini nami nisaidie kusema amina kwa Bwana. Watu wa Riga Mission, haleluya. Haleluya. Ulimwengu wa roho usipokuwa na nguvu utaonewa sana. Utaonewa sana. Kwa hili la kusudi ambalo umenibeba mwaka huu liweze kutimia, lazima uwe na nguvu. Mwezi huu wa kwanza kama ulikuwa ujui ndio mwezi wa kukusanya nguvu sana. Ndio maana kanisa letu zuri la TAG kila mwaka linatokea maombi ya siku 21. Kanisa letu linaelewa nini maana ya vita. Linaelewa kwamba ili uweze kusurvive kwenye mwaka lazima uingie kwenye maombi ya kukusanya nguvu. Sasa ni kama siku tarehe 12 mwezi huu ndio tunaanza maombi ya siku 21 mpaka tarehe 3 kama nitakuwa sijakosea kwenye kalenda ya mwaka. Kutakuwa na maombi ya siku 21. Haya ni maombi ya kukusanya nguvu. Haya ni maombi ambayo wazee wetu wametuwekea. Kwa sababu wanajua kuna washirika ambao viroho vyao ni vidogo, kwa wasipowekea utaratibu wao wenyewe hawana utaratibu wa kukusanya nguvu. Kwa hiyo ili uweze kutoboa mwaka huu 2026, lazima ukusanye nguvu za kutosha ili malengo na makusudi uliyoyaweka yaweze kutimia. Usipokusanya nguvu, yale makusudi hayatatimia. Ndio maana kuna watu mko hapa kila mwaka huwa mnaandika malengo. Mnaandika malengo. Ukifika mwishoni mwa mwaka ukiangalia yale malengo unajicheka. Hivi niliandika mimi au kuna mtu aliandikia? Maana hakuna ulilotekeleza. Shida sio wewe, shida ni nguvu ya kutekeleza hayo mambo ulikuwa huna. Kwa sababu majira mapya yanahitaji nguvu mpya. Jamani, haleluya. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu huwezi kushinda dhambi katika majira mapya usipokuwa na nguvu mpya. Kwa sababu huwezi kushinda dhambi katika majira mapya usipokuwa na nguvu mpya. Kila itopo leo Shetani anapanga mipango kwa ajili yetu ili kutuangusha, ili kuturudisha nyuma. Huu ni mwaka mwingine, na kwenye ulimwengu wa giza kwao wana malengo yao. Miongoni mwa mkakati mkubwa sana kwao ni kuangusha walokole, kuangusha Wakristo. Kwa unapoingia kwenye msimu mpya, sio msimu wa kurelaksi sana. Maana kama Shetani alitumia mbinu fulani akakushindwa 2025, ana mbinu nyingine ambayo anaitengeneza, ameiandaa, anaamini kwa hiyo mbinu atakuangusha. Kama kuna kambinu alitumia
2025 akashindwa kufanikiwa, atatumia mbinu nyingine tena 2026. Kwa ili kwenye msimu mpya uanze kushinda dhambi, ni lazima uwe na nguvu mpya. Napenda sana Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 17. Ngoja nisome hapa, anazungumza kwa habari ya mwili unashindana na roho. Ngoja nikusomea hapa kwa haraka sana. Wagalatia 5:17. Galatia 5:17. Galatia 5:17. Anasema kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Inarudia tena, anasema kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Malizia 18, nasikia na hapo tena, lakini mkiongozwa na roho ampo chini ya sheria. Kanuni ya roho ni ya ushindi. Chenye nguvu huwa ndo kinamshinda dhaifu. Kwa hiyo anazungumza hapa Mtume Paulo na Wagalatia ya kwamba mwili kawaida yake inashindana na roho. Hivi havijawahi kuwa na undugu hata siku moja, siku zote huwa vinashindana. Sasa kinachoshinda ni kile chenye nguvu. Kama mwili wako utakuwa na nguvu, maanake lazima tu dhambi itakushinda. Lakini roho yako kama ikiwa na nguvu, maanake mwili lazima ukubali kushindwa, kwa sababu chenye nguvu ndicho kinatawala kilicho dhaifu. Kama kanisa la Kristo, adui anatuinda sana, anatutafuta sana, na hiyo ndio sababu tunapaswa kuwa na nguvu za Mungu. Sababu bila nguvu za Mungu hatuwezi kushinda maisha ya dhambi, hatuwezi kabisa. Inasema vijana watachoka, waume watazimia, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kila siku tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili tuanze kushinda maisha ya dhambi, kwa sababu kila siku adui anatutafuta. Mzee wangu Malwa, yeye amekuwa mchungaji wa muda mrefu sana. Sisi vijana ambao tumeitwa katika wito huu, kila siku adui anatutafuta. Kila siku shetani alivyokuwa mjinga na kuletea watoto wamenyooka, wanakujaribu, wanakutest. Kila siku anakuja na mbinu mpya. Juzi tu kanisani, babangu mzee Malwa, kuna kabinti kametumwa kuangusha wachungaji. Juzi hapa semester hii kafestia, kametumwa na kuzimu ili kuangusha wachungaji wa MCCI. Sasa amekuja pale, amekuta vichwa vyenyewe vya moto, vimelewa moto wa uamsho tu, vinawaza moto wa uamsho. Wakipita wadada kama wapita wakaka na wajomba zao, yani hatushtuki yani. Hata nikiwa nafanya maombezi, kadada singuo amekaa vibaya, niko mwenyewe ofisini na mfunika mwenyewe, sitikisiki. Alivyoona vyuma vitikisiki, ilibidi tu aseme, sasa mimi nimekuja Mzumbe kwa mission maalum kuangusha wachungaji wa Mzumbe. Anasema mwenyewe. Anasema hivi wewe, akaniambia hivi wewe huwezi kuacha uchungaji? Nikamwambia niache uchungaji? Mimi nimeacha vingi kwa ajili ya Yesu. Nadhani nimekuja kwenye uchungaji kwa sababu mimi sina njaa. Sijaja kwenye ndoto kwa sababu ya njaa, mimi sina njaa. Nimekuja kulitumikia kusudi, siwezi kuacha. Basi ama hata Morogoro, nikasema Morogoro nitaondoka mpaka Yesu amesema niondoke katika jina la Yesu. Nikamuuliza kwa nini? Akasema mnaharibu sana kazi zetu hapa Morogoro. Akasema kumbe ndo sababu ya kuondoka. Basi siondoki kwanza katika jina la Yesu. Siondoki kwanza mpaka viharibike vyote kwa jina la Yesu. Kwa ametumwa kwa sababu sisi tunaharibu kazi. Tungelikuwa tuharibu kazi wala asingekuja kwetu. Lakini amekuja na shangaa, wala hatuna muda yani. Sisi hatuna muda. Anakuja kila akija, sisi wala hatuna muda. Ndani yetu kuna nguvu, ama hiyo nguvu ndio inatufanya tushinde. Na bila nguvu wa utoboi. Alikuwa anazungumza vitu vizito na binti. Anasema mimi mwanaume wala sihitaji kuongea naye. Kwenye macho yangu nina nguvu maalum nimepewa na kuzimu. Nikikuangalia kwa macho yangu hivi utaomba namba yangu. Anasema nimefika Mzumbe, nina wanaume 7 wakiwepo na wafanyakazi wa chuo na madaktari wa hospitali ya Mzumbe. Huyo binti anaongea. Yaani ndio wiki ya kwanza yuko Mzumbe. Anasema wanaombaga namba yangu wenyewe. Nikiwaangaliaga tu kwa macho hivi wanaomba namba yangu wenyewe. Sasa nimekuja kwenu yani amtikisiki. Sema unitikise kwa macho. Mimi mwenyewe nina macho ya damu ya Yesu. Ukiniangalia na kuangalia kwa jina la Yesu.
Kwa msimu mpya huu unapoingia 2026, usikae kizembe. Shetani haogopi kuimba kwaya wala praise. Shetani haogopi kuhubiri kwako injili. Nimeona ubiri wa injili wakiliwa vichwa. Ili uweze kusurvive kwenye ulimwengu wa roho na ushinde dhambi, ni lazima ujawe na nguvu za Roho Mtakatifu. Anasema ni lazima ujawe na nguvu za Roho Mtakatifu. Watu waligamisha, nataka niwaambie kwamba ili kuenda kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Bwana, na maisha ambayo watapita wadada mbele yetu, utawaangalia tu, utamwambia Yesu anakupenda, Yesu anaokoa. Maisha ya utakatifu, akili zetu hatuweze. Unahitaji nguvu mpya kwenye majira mapya, una vita mpya, una mbinu mpya. Asipokuwa na nguvu mpya Roho Mtakatifu, hautaweza kushinda. Anakadiwame watu walijamisha na mnaotufuatilia, akili zetu pekee hatuweze. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho, hii ni cha uamsho, ni kutembea na Roho Baba, ni kutembea na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, unapotembea naye kwenye msimu mpya, Roho Mtakatifu anatupa neema ya kushinda maisha ya dhambi. Nami naliombea kanisa la mahali hapa na kanisa la nchi ambalo linafuatilia, ninaliombea neema 2026 ukawa ni mwaka wa kumwishia Bwana na maisha matakatifu, ukawa ni mwaka wa kutembea kwenye neema ya Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Inawezekana. Niwatie moyo vijana mlioko hapa, kuishi maisha matakatifu inawezekana. Lakini lazima katika kila msimu mpya uwe na nguvu mpya. Kila siku unapoamka, uliza nguvu mpya za Roho Mtakatifu. Uliza nguvu mpya za Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwenye kila majira mapya adui anakuja na mbinu mpya. Adui ambaye amekaa miaka zaidi ya 2000 amemchallenge mpaka Yesu. Wewe ni nani ashinde kukuchallenge usipokuwa na nguvu? Kwa chenye nguvu ndio kinashinda. Sababu ya tatu, niende kwa haraka, ukiondeka kama 13 hivi hapa. Sababu ya tatu, huwezi kuvuka mipaka uliowekewa kwenye majira mapya usipokuwa na nguvu mpya. Huwezi kuvuka mipaka uliowekewa kwenye majira mapya usipokuwa na nguvu mpya. Pata muda tusoma yote, lakini hapa nisome tu mstari mmoja. Yoshua ile sura yake ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Yoshua sura yake ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Ninasoma tu mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu pale kwa sababu ya muda. Yoshua sura ya 6 inasema kwamba basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtazunguka mji huu, watu wote wa vita, mkizunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuvuka mipaka uliowekewa kwenye msimu mpya usipokuwa na nguvu mpya. Yoshua anapewa kazi na Mungu ya kuwafikisha wana wa Israeli kwenye mji wa ahadi ambao Mungu amewaidia, lakini akiwa njiani anakutana na kikwazo amewekewa. Kikwazo hicho ni ukuta wa Yeriko ambao ulitumia gharama kubwa sana kujenga, na Yoshua alizani kwa akili zake anaweza kuangusha ule mji. Mungu amesikiliza, ni kweli una experience ya vita, ni kweli una ujuzi wa vita, umepigana vita nyingi sana, lakini hapa ndugu yangu, kwa akili zako utoboi, kwa nguvu zako huu ukuta huwezi kuangusha. Ni kweli nimekupa hiyo nchi, lakini ili uweze kuingia lazima ukuta uanguke. Ukuta ulikuwa ni mpaka ambao waliwekewa ili wasiingie kwenye ile nchi. Wana 2026 ni mwaka wako wa baraka, ni mwaka wako wa neema, lakini kuna namna adui shetani amekuwekea mipaka ili usiweze kuona zile baraka, usiweze kuona zile neema za Mungu kwenye maisha yako. So kwa sababu hiyo
lazima uwe na nguvu mpya, ambayo kwa nguvu hiyo utaweza kuvuka mipaka iliyowekwa. Sababu kwenye ulimwengu wa giza kuna mipaka imewekwa. Usivuke eneo fulani kazini kwako, kwenye ile biashara, kwenye masomo yako. Kwa ili uweze kutoboa sasa kwenye huo msimu mpya, uweze kuvuka kwenye mipaka, lazima uwe na nguvu mpya. Mwambia, sikiza Yoshua, hii sasa haitaji akili yako, maana hapa panazidi akili yako na ufahamu wako. Hapa nakupa mimi maelekezo, fuata maelekezo yangu mimi, ndio unatoboa hapa. Kuna maeneo hautavuka kwa akili zako, kuna mipaka uliyowekewa hautavuka kwa nguvu zako, ila Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ataondoa kila mipaka iliyowekwa mbele yako kwa jina la Yesu. Kila mipaka iliyowekwa mbele yako 2026, nasema kwa msaada wa Bwana itakuachia na utavuka kwa jina la Yesu. Nasema itakuachia mipaka na utavuka kwa jina la Yesu. Kuna mipaka imewekwa mbele yako kwenye ile biashara, wanadhani kwamba wanaweza kukuzuia. Ndio kama mfalme wa Yeriko alizani kwamba kwa kujenga ukuta mkubwa anaweza kuzuia wana wa Israeli. Sikiliza, walio na Mungu hawazuiliwi na chochote. We are unstoppable. Hakuna kitu kinachoweza kutuzuia. Tuliotembea na Bwana, tunaotembea na Bwana, watoto wa Bwana, hakuna kitu kinachoweza kutuzuia katika jina la Yesu. Maana Mungu tuliye naye ana nguvu kuliko mipaka waliotuwekea. Yeye hajawahi kuzuiliwa na mipaka ya aina yote kwenye utendaji kazi wake. Kwa sisi wa watoto wake, ili tuweze kuvuka mipaka tuliyowekewa kwenye msimu mpya, lazima tuwe na nguvu mpya. Wakina Petro wanavuka mipaka ambayo mwanzo walikuwa hawezi kuivuka. Wanavuka kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyeko ndani yao. Ndio maana watu hawa wakina Petro wanakuwa na ujasiri. Kwenye ile sura ya 3 pale Matendo ya Mitume, wanakuwa na ujasiri wakwambia, sikilizeni sisi, tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu? Hii ni mipaka ameshaivuka jamaa, kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake. Petro yule wa mwanzo alikuwa ni wa kawaida sana, ambaye alikuwa akiona mwanajeshi anaweza kuwakimbia, akiona askari anaongea uongo anasema simjui Yesu. Lakini Petro huyo ambaye amejazwa Roho Mtakatifu haogopi askari tena. Anabasi, sikilizeni Bwana nyinyi, tuwasikilize nyinyi au tumsikilize Mungu? Huyu ni Petro aliyojaa na nguvu. Kila mipaka iliyowekwa 2026 kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nasema haitakuzuia kwa jina la Yesu. Nasema tena haitakuzuia kwa jina la Yesu. Sababu ya 4 hapa, huwezi kuona matokeo makubwa katika majira mapya usipokuwa na nguvu mpya. Huwezi kuona matokeo makubwa kwenye majira mapya usipokuwa na nguvu mpya. Matendo ya Mitume ile sura yake ya 3 pale, Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa 6. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 6. Kile ukiweza soma tu kuanzia mstari wa 1 hadi ule wa 10 pale. Kuna mahali natamani nianze mstari wa 1 tu pale. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiapo ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro, na mstari kwa hapo akini anasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
msimu mpya unahitaji nguvu mpya. Kwa sababu gani? Huwezi kuleta matokeo makubwa kwenye msimu mpya usipokuwa na nguvu mpya. Petro na Yohana walikuwa ni wanafunzi wa kawaida sana, lakini Petro na Yohana huduma yao inaanza kuwa na matokeo makubwa kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu walioipata. Petro kwa mara ya kwanza, Petro anainua kiwete ambaye huyu si kiwete wa kawaida. Tangu tumboni mwa mama yake alikuwa kiwete, lakini Petro na Yohana wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu wakamwambia, sikiliza, tuangalie, tulicho nacho ndicho tukupacho. Yule kiwete alitegemea kupewa pesa, lakini cha ajabu ambaye, sikiliza, hatuna pesa wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho inuka na uende. Walipomwinua, nyayo za miguu yake zikatiwa nguvu, jamaa kaanza kurukaruka na kutembea. Huduma ya Petro inakuwa na matokeo makubwa kwa sababu kwenye msimu wa mpya ambao Yesu ambaye inanipasa mimi niondoke ili aje, kwa sababu anajua msimu mpya bila Roho Mtakatifu hawezi kuwa na matokeo kwenye huduma yako. Wewe uko hapa na una huduma kubwa ndani yako, unaiota huduma kubwa, lakini huduma hiyo ulionayo ndani unayoiona haitaleta matokeo makubwa usipokuwa na nguvu mpya ndani yako. Petro anaombea kiwete anatembea. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna nguvu mpya. Na hii ndio maana tunalia kila siku, wazee wetu wanalia kwa baada ya miaka 13 ya moto wa uamsho, kwa sababu miaka hii 13 ni miaka ambayo tunamhitaji Bwana na nguvu zake ndani ya kanisa. Maana Bwana anapokuwapo na nguvu zake ndani ya kanisa, lazima kanisa litakuwa na matokeo makubwa ndani yetu. Kwa hiyo hautaweza kuona matokeo makubwa, iwe ni kwenye biashara yako, iwe kazini kwako, iwe ni kwenye huduma, kama hauna nguvu mpya ndani yako, kwa sababu matokeo makubwa yanahitaji nguvu kubwa pia. Kwa kwenye kila msimu, ili uone matokeo makubwa, lazima uwe na nguvu mpya ndani yako. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nikiwa namalizia pointi ya mwisho, tukaombe sasa. Usalama wa maisha yako katika majira mapya ni kuwa na nguvu mpya. Usalama wa maisha yako katika majira mapya ni kuwa na nguvu mpya. Watu wengi wao wanajisahau wanapoingia kwenye msimu mpya, wanahisi kwamba shetani amelala kwenye msimu mpya. Utendaji kazi wa shetani huwa unaongezeka kwenye msimu mpya. Kwa ili uwe salama kwenye msimu mpya, unahitaji pia nguvu mpya ili uwe salama. Marko 3:27 anasema, unawezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu ukavitwaa vitu vyake, usipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo utakapoviteka vitu vyake. Adui hawezi kuviteka vitu vyako asiposhughulika kwanza na mtu wa ndani. Kwa hiyo usalama wetu sisi ni kuwa na nguvu. Mkristo asiyekuwa na nguvu za Mungu hayuko salama, hayuko salama kabisa. Ni kama ugali unapokuwa wa moto, hakuna nzi anaweza kusogelea, lakini siku unapopoa, nzi anaweza kuluka akafanya chochote, kwa sababu umeshapoa tayari. Kwa Mkristo kwenye majira mapya, unapopoa, unapokosa nguvu ya Mungu, hauko salama. Kwa kwenye msimu mpya, ili uwe salama, unahitaji sana nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Bila nguvu za Mungu kwenye msimu mpya, hauko salama. Shetani haogopi unasali kanisa gani, wewe ni nani, wala haogopi. Shetani anachoogopa ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Siku moja kuna mshirika mmoja mwanachuo alinipigia simu kule kanisani. Akasema, mchungaji, leo nimeamka nimepigwa chale 3. Nikamwambia, ngoja kwanza, hebu rudia tena, sijasikia vizuri. Akisema nimepigwa chale 3. Nikamwambia, kwanza wewe sio mshirika wetu. Hatuna mshirika anaweza kupigwa chale 3. Sema piga magoti. Nikiwa kwenye simu nikamwambia, piga magoti hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nikampiga sala toba. Yaani mzee wangu, mtu umejaa Roho Mtakatifu, una moto kabisa, yaani una moto, mtu wa moto. Mchawi anaingia kwenye nyumba yako, haitoshi kama una neti, anafunua na neti. Kama ulijifunika na shuka, analifunua na shuka kabisa. Na kama ulivaa nguo, anakuvua na nguo, anakupiga chale ya kwanza umelala,
anakupiga ya pili umelala, anakupiga ya tatu, ndio unashtuka unasema nimepigwa chali. Nikasema wewe hapana, wewe una moto, wewe umekata moto, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako huwezi kuonewa namna hiyo. Nikamwambia sikiliza, kuingia kanisa la MCCI linaloongozwa na mchungaji wa moto, mwana uamsho haitoshi. Lazima wewe uwe na nguvu ndani yako. Unaweza kaona sani kwa mzee Malwa, mzee wa moto, mzee aliyebeba ajenda uamsho na ukarogwa vizuri, kwa sababu hujaamua kupata nguvu na ukatembea nayo. Shetani haogopi title ya kanisa nalosali wala jina la mchungaji wako. Shetani anaogopa nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Kwa ili uweze kuwa salama, ni lazima uwe na nguvu mpya kwenye msimu mpya. Shetani wewe, mpaka sisi wanatutest, mpaka wachungaji wanakuja wanakutest. Mzee tulitoa shuhuda siku ile, kuna walikuja kumtesti mama, wakakuta chuma kinaendelea kukata moto tu pale. Yaani aogopi shetani. Hata uwe askofu mkuu, kuna wachawi wa level ya askofu mkuu watatumwa kukutest. Kwa lazima uwe na moto ndani yako. Kwa usalama wako kwenye msimu mpya ni kuwa na moto ndani yako. Na nijifunza kitu cha ajabu sana. Kwa kadi unavyoongezeka viwango, kwa kadi unavyozidi kukua, hata aina ya uchawi wanaokuloga huwa wanabadilisha. Mchawi anayemloga mtu wa kawaida hawezi kuja kumloga mzee Malwa, hawezi kuja kutesti hata kutaja jina lake. Anaweza akafa akiwa anataja tu jina. Kwa kuna lenki fulani sema wewe nenda wewe kidogo, tunakuamini kidogo, hebu kajaribu na wewe. Kwa kwenye msimu mpya lazima wana nguvu mpya, kwa sababu wanajua hili ni giant. Huwezi kutuma katoto kadogo kanaanza uchawi juzi. Lazima utume jabali. Nikija nakutana na jabali na jabali. Ndio maana ya kuwa na nguvu. Kwa kwenye msimu mpya ili uweze kutoboa ni lazima uwe na nguvu mpya ndani yako. Napokwenda kumalizia ujumbe wangu sasa hapa, nataka nikwambie mpendo, tumeanza mwaka. Na leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka mzuri wa 2026. Ni kweli kuna malengo mengi uenda umeandika na umeyaweka na unatamani uyaone kwenye maisha yako, lakini bila Roho Mtakatifu kutembea na sisi, bila Roho Mtakatifu kuwa na sisi, peke yetu hatuwezi. Ndio namkumbuka Musa anaongea kitu cha ajabu sana. Anamwambia Bwana, uwepo wako usipoenda na sisi, hapa hatutoki. Hapa sitoki. Yaani malaika wanitoi hapo. Malaika anawajua vizuri. Hii safari ndio nayo sihitaji malaika. Hii safari nakutaka wewe mwenyewe. Malaika hii safari hawawezi kwenda na mimi. Najua muda mrefu sana umekuwa na malaika unawatuma kwetu. Lakini safari hii baba, hatuhitaji malaika. Safari baba tunakutaka wewe mwenyewe uende na sisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunamhitaji sana. Kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu sisi kwa akili zetu hatuwezi chochote. Hatuwezi kutoboa 2026 bila Roho Mtakatifu. Maana mipango ya shetani ni mingi sana aliyopanga juu yetu, lakini pamoja na Bwana inawezekana. Anazungumza vizuri sana, anaongea pale mtumishi wa Mungu Isaya, anasema bali wao mngojao Bwana hao watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watakimbia kwa mbio wala watachoka. Ni kwa sababu ya nguvu mpya ndani yako, ili uweze kutembea 2026 na uone matokeo kwenye kila eneo la maisha yako. Unamhitaji Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Hii ni asubuhi ya kujimimina kwa Bwana na kujiachilia kwa Bwana na kumsihi Roho Mtakatifu atupe nguvu mpya katika majira haya. Tunatamani kuwa na huduma zenye matokeo ya 2026. Mimi nimechoka kuwa na huduma za kawaida. Nikiona viwete barabarani huwa wananiumiza vichwa sana. Moyo wangu unaumia sana nikiona viwete. Tamani kuona matokeo kwenye huduma yao. Lakini haya matokeo makubwa sitayaona isipokuwa na nguvu mpya. Simama kwa miguu yako hapo ulipo sasa. Wewe ambaye unatufuatilia uliyeko mbali, haya ni majira yetu, watu wa Liga Mission kote ulimwenguni. Tunatamani Roho Mtakatifu atembee na sisi katika uweza na nguvu zake, katika uweza na nguvu zake. Roho Mtakatifu, naomba wana praise wachache, nataka tuimbe kidogo alafu tuende mbele za Bwana hapa. Tukajimine kwa Bwana kwa dakika 2 hapa. Alafu mchungaji wetu kiongozi atakuja kutuongoza katika maombi haya. Shara bladagados.
Endelea tu kuandaa moyo wako. Roho Mtakatifu yuko hapa. Yesu anaambia msiondoke hapa mpaka mtakapokea ahadi ya Baba. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili yetu, tayari tena kutujaza, tayari tena kutuhudumia. Shale brada gado sayanta labakates. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji wewe tena asubuhi ya leo. Utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, Shakatana maya rebokota ya makatoria manderebekoria. Ambia Roho Mtakatifu nijaze tena asubuhi ya leo. Ambia Roho Bwana nijaze tena. Ambia Roho Mtakatifu nijaze tena. Ambia Roho Baba nina njaa na wewe. Baba ninakuhitaji tena. Ambia Roho Mtakatifu 2026 ninahitaji nguvu zako. Ninahitaji neema yako. Rakatana makoria manderebekoria. Raba baba shantana makana maya. Rama katoria magatelia. Usikubali kunyamaza kimya. Ambia Roho Mtakatifu tena asubuhi ya leo. Baba umenipa neema mwanao. Uone 2026. Baba sitamani kwangu kuwa mwaka wa kawaida. Nitamani kwangu kuwa mwaka wa kawaida. Baba natamani kuwa ni mwaka wenye matokeo makubwa. Baba ndio makubwa kwenye huduma yako. Aikatana baba shaka na makoa. Parana gadesia na manzo na makoa. Rakatana katelia. Yamana katana na poria. Yakasema na katoa. Roho Mtakatifu tujaze. Moyo ambaye ni asili ya nguvu zetu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu tena. 2026. Baba tunakutamani wewe. Baba tunakutamani wewe. Ujaze na nguvu zako. Yate breke somi na katoria. Rakana baba na mashaka na makoria. Yana makana makana maya. Emana santa na makoria. Yakame mayanta. Baba kwenye haya majira mapya. Unahitaji tena utujaze. Unahitaji na nguvu mpya. Imeandikwa ya kwamba wale wanaoja Bwana watapata nguvu mpya. Baba achilia tena nguvu mpya ndani yetu. Nguvu mpya kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Yabana katuna maya.
repasakata na makoria yandorobokota na makoria, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu namna hii. Mwaka 2026 we are becoming unstoppable. We are getting into the realm of being unstoppable. May the Lord make you unstoppable. Neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Kila majira mapya yanataka nguvu ya tofauti. Mtumishi wa Mungu amenyamaza, lakini Roho Mtakatifu anaendelea kusema unahitaji nguvu mpya, unahitaji nguvu mpya, unahitaji nguvu mpya, unahitaji nguvu mpya, kwa sababu majira yamebadilika. 2026 mambo mapya yanatokea. Umebeba kusudi ambalo lazima litembee kwa nguvu mpya ya Roho Mtakatifu. Umebeba ahadi za Mungu, ili zitimie ni lazima nguvu mpya iingie katika maisha yako. Una vitu unamwamini Mungu, na vitu vingine ni vikubwa vinavyopita akili na uwezo wako kama kuta za Yeriko, lakini kwa nguvu mpya tutavuka. We are unstoppable. Tunaingia katika ring na uwepo ambao hakuna kitakachoweza kutuzuia. Tunamwamini Mungu kuwa na mahali petu wenyewe. We are unstoppable. Tunamwamini Mungu kwa ajili ya familia yako. You are unstoppable. Tunamwamini Mungu kwa ajili ya masomo yako. You are unstoppable. Tunamwamini Mungu kwa ajili ya afya yako kutengamaa kabisa kabisa. You are unstoppable. Tunamwamini Mungu kuvuka bahari, kuvuka mito, kuvuka Jericho. We are unstoppable. Tunamwamini Mungu kanisa kuongezeka maradufu maradufu maradufu. We are unstoppable. Tunamwamini Mungu kwa maneno ya kinabii yaliyotabiriwa juu yetu na watoto wetu na kesho yetu na hatima ya kila familia. We are unstoppable. We are unstoppable. It's not by might or by power. It's by the Holy Spirit. Rako seka paka rapo serakate rapapa repapakataka rakoporika serepakata rapokosikata. Unamwamini Mungu, it is not going to be stoppable. It's going to be stoppable. Halika shekarama. Nayaona maandishi makubwa katika ulimwengu. Unstoppable. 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 Iwe chata kwenye duka lako, iwe chata kwenye afya yako, iwe chata kwenye upako wako, iwe chata kwenye maono yako. Unstoppable. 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 Perakoporia, rekaporia ma, kwenye ndoto yako unstoppable, kwenye kozi yako unstoppable, kwenye ndoa yako unstoppable, kwenye kesho yako unstoppable, kwenye huduma yako, kwenye maono yako arako saka unstoppable. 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 Connect to that anointing. Tap into that anointing. Be revived again. Be ignited afresh. I can see a big word in the spirit. Unstoppable. Tap into that anointing. Ninaona neno kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Unstoppable.
hatuzuiliki. Sharabaokoria baba rekana moriantara rakana morikarara baba rokona morirabarakona na mama rimana koko sekarabakoria rakalala bakoko sirabaranta. Asante President Worship Team, naomba mrejee kwenye viti vyenu. Ikiwa unasikia rohoni, Roho Mtakatifu anasema na kanisa, usijizuilie. Kama kuna kitu unasikia rohoni, Roho wa Mungu anasema kipekee. Unaweza ukasikia sauti ya Mungu kwa ajili yako, unabii kwa ajili yako mwenyewe. Hebu sikia hiyo sauti ndani na ajiandae kuitii na kulipa gharama ya kuzitafuta nguvu za Mungu kwa ajili ya kusudi hilo ulilobeba. Unapoinua macho yako, unaiona kazi kubwa ambayo Mungu anataka kufanya na maisha yako. Liko sauti ya Mungu inasema na wewe kwa ajili ya ile kiwango cha nguvu unachohitaji. Anza mwaka kwa nguvu ya uponyaji. Nguvu ya Mungu itembee kwenye mwili wako sasa ukiwa kwenye uwepo huu. Bwana Yesu anakuponya. May that pain leave you. May that tormenting spirit leave you in the mighty name of Jesus. Popote ulipo, uko Mwanza, uko Tabora, uko Kigoma, uko Kenya, uko Zambia, unatutazama sasa kupitia YouTube katika ibada hii. May that pain leave you in Jesus name. I command that pain. I command that tormenting spirit. I rebuke that troubling spirit in the mighty name of Jesus. Leave. Thank you, Spirit of God. Kama haujaokoka, mahali popote pale ambapo upo, nataka nikuongoze sala ya toba. Umpe Yesu maisha yako. Nguvu ya Mungu haifanyi kazi kwenye moyo wa mtu ambaye hajaokoka. Ukiwa unahitaji nguvu za Mungu endelevu na ziwe sehemu ya maisha yako, unahitaji kuokoka. Ukiwa haujaokoka, utaonewa, utatumikishwa,
utatendwa vibaya, utatendeshwa dhambi hata kama unaichukia. Fuatisha sala hii popote ulipo, ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Nguvu ya wokovu itaingia ndani yako na utapata mwanzo mpya wa safari ya kuzitafuta nguvu za Mungu kwa ajili ya majira mapya. Naomba mkutano wote tuungane na wale wanaomkiri Yesu asubuhi ya leo. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea moyoni. Ninapokea badiliko, ushindi wa kaburi wa Yesu Kristo. Roho yule aliyemfufua Yesu kutoka kuzimu na mauti aingie ndani yangu sasa, na damu ile iliyomwagika msalabani inioshe dhambi zangu zote. Ninamaanisha kuziacha dhambi zote. Majira haya mapya naanza nikiwa na ukurasa mpya wa moyo wangu, nikiwa nimeokoka na kuacha dhambi kwa nguvu ya jina la Yesu. Na kwa ukiri huu nimeokoka sasa, dhambi haina nguvu tena. Nataka nikuombee. Weka mikono yako kifuani, mahali popote ulipo, unapotutazama, unapotusikiliza. Ninaomba Baba, uponyaji huu wa kiroho usiishie tu kwenye uponyaji wa kiroho, kwa kuwa nafsi yake sasa imeokoka. Ponya na mapito yake, ponya na maisha yake. Mjalie ufahamu mpya wa kutambua namna ya kutembea katika upya wa maisha ya kiroho na upya wa nguvu za Mungu. Nimemwombea sasa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Jamani, tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri ya shukrani. Mahali popote unaponitazama, ikiwa umeisali sala hii kwa imani, ujue Mungu amekupa mwanzo mpya na mwanzo wa safari ya nguvu za Mungu. Tafuta kanisa la watu waliookoka ambao wanaamini katika usafi na utakatifu, na ukalelewe hapo na ukamwishie Mungu hapo, na Mungu atakutunza na utaziona nguvu za Mungu zikitembea katika maisha yako siku zote za maisha yako.